tumekataa, na kuanzia saa hizi wakili wetu anafuatilia makaratasi ya kusimamisha mambo ya kuapishwa kwa wale wanasema waliibuka na ushindi. Sawa? Tuko pamoja? Evidence zote tuko nazo, kila kitu tuko nayo, na tutahakikisha tumefuata, sio? Na nyinyi niwarudishie shukrani zenu kila mtu yake yake, na niwaambie mimi sitachoka kupigania haki yenu. Sawa? Sawa watu wangu?